Hello, jamani, natumaini mko poa sana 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 na karibuni kwenye channel yenu pendwa kabisa. Sasa leo tumekuja na hii hapa dabi tano zenye mvutano na kupendwa sana barani Afrika. Yes, najua watu wote tunajua kwamba wiki hii hapa ni wiki ya dabi ya Kariakoo, yani Kariakoo dabi ndio iko uwanjani na ndio topic ambayo wiki nzima sasa hivi tunaizungumza. Kitapigwa hapo tarehe 20 ni kati ya Yanga na Simba, ambapo Yanga wakiwa nyumbani na Simba wakiwa kama wageni. Hivyo basi leo hii nimekuletea dabi tano kali ambazo zinaongoza na kupendwa na zina mvuto sana hapa barani Afrika. Na kama wewe ni mpenzi wa mpira, hata kama sio mpenzi wa mpira, nafikiri hizi ni taarifa muhimu wewe kujua, na naomba ukae na mimi hadi mwisho. Ya tano ni hii hapa, inaitwa Soweto Derby, ambapo hii ni derby ya Afrika Kusini, ambapo bwana, kama wewe unapenzi wa mpira utajua hii ndio Yanga na Simba yao huko kwao huko South Africa ama Afrika Kusini, ambapo ni timu mbili ambazo zimekuwa zina derby kubwa yenye mvutano, ambapo ni Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Na hizi ni takwimu kwa mujibu wa nini, mashindano ya soka hapa Afrika. Na namba 4 ni Tunis Derby, ambapo inahusisha klabu mbili ya Club African na Esperance de Tunis. Hii ndio club, hii ndio derby ya 4 hapa barani Afrika. Yaani hiyo ni mujibu wa mashirika haya ya michezo. Na namba 3 ni Casablanca Derby, ambapo inashirikisha Wydad Casablanca versus Raja Casablanca. Hiyo imeshika nambari 3. Okay? Tunaendelea jamani. Kumbe Tanzania tuko vizuri na tuko nafasi za juu kabisa, kama tumefika nafasi ya 3 na bado Tanzania tujaitaja Dabi yetu bwana ina mvuto kweli kweli na inazidi kupanda ranki barani Afrika jamani. Kwa hiyo tujipe kongole, tujipe proud kabisa kwamba sisi tumeweza, na tumeweza sana sana sana. Endelea kufuatilia video mpaka mwisho hadi ujue dabi namba 1 inatokea nchi gani. Okay, tunakwenda sasa na namba 2. Hii ndio dabi yenye mvutano mtamu sana. Hii inaitwa Kariakoo Dabi jamani, ni kati ya Yanga versus Simba. Hii ndio dabi namba 2 na ina mvutano kweli kweli. Na Mungu akitusaidia inshallah kwenye viwango vya soka tukizidi kupanda, basi tutaweza kushika namba 1. Itakuwa dabi ya kwanza barani Afrika. Wewe, najua wapenzi wa soka wanasubiria sana hiyo siku ifike. Okay, basi kama ni namba 2 ni Kariakoo Dabi, namba 1 je, ni dabi gani ambayo inashikilia namba 1? Usipate shida, ni hii hapa nakuletea hapa dakika chache tu utapata kujua. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kutoa maoni yako. Umependa nini? Na wewe ni mwana soka na timu yako ni ipi, Yanga au Simba? Haya wanangu wa timu fulani mikono juu. Mimi sitaki kusema jamani, mimi ni Yanga au Simba. Nitasema kwenye comment hapo, ndipo nitajitangaza rasmi kama mimi ni Yanga ama ni Simba. Okay, basi Kariakoo Dabi imekuwa na mvuto kama nilivyosema mwanzo, na sasa hivi Yanga wamejipanga, ina wachezaji wengi sana ambao wao ndio wako nyumbani, na wageni wao Simba na wenyewe wamejipanga, japo wanaonekana kusuasua kwenye ligi kuu, lakini wanasema dabi hainaga mwenyewe. Okay, namba 1 ni Cairo Dabi jamani. Hiyo ndio dabi ya kwanza barani Afrika, ambapo dabi hii inashirikisha Al Ahli na Zamalek. Hivyo tuwape hongera zao hawa wana Cairo Dabi. Sisi na sisi tunajikongoja, tutakuwa namba 1 tu hivi karibuni, wala wasipate shida wao huko Al Ahli, kwa sababu wao wamejiwezesha kifedha na wana uwezo wa kusajili wachezaji kwa gharama, timu zao zinaendeshwa kwa gharama, hivyo wanastahili kuwa namba 1 kwa sababu nchi kama nchi ina mahamasa sana kwenye upande wa michezo. Lakini sisi kama Tanzania ambao tumeshika namba 2, wazee wa Kariakoo Dabi, tunasema pia na sisi tunajipanga sana ili na sisi tuje kuwa namba 1 kwenye upande wa dabi. Lakini sio tu kwenye upande wa dabi, lakini hata klabu zetu kufanya vizuri kitaifa na kimataifa. Okay, asanteni sana.